watu wako na maneno. Yaani juzi nimekuwa nikilala tu nje hii wiki yote mzima. Hakuna kama anakuja kunitembelea. Eh, kweli ni rafiki gani kweli? Alafu hiki juzi nimeenda nikatembea soko. Nikapata shilingi 2000. Nikakuta na nikapika shopping. Nikanua unga ya chapati mfuko mbili. Nikapika chapati. Wakati nimemaliza hivi, hadi nimeshika chapati niko na ronga hivi kwa supu. Anasikia mtu anakonga mlango. Akina kuambia nilizinyikwa. Nakwambia ni sauti ilikuja kapatika yoga ya mumama. Hayuko ametoka.